Titus Tobias Kumbago, ndiye mkurugenzi wa chuo cha ufundi Kalwande kinachomilikiwa na kanisa Katoliki. Ni chuo ambacho kilianzishwa mwaka 1981 na mwaka 1982 kikaanza kutoa mafunzo rasmi ya ufundi, na kilianzishwa na shirika la mapadri wa White Father chini ya Blaza Case aliye kuwa mwanzilishi pamoja na Watanzania ambao kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya kanisa, maaskofu wakaja na lengo la kuanzisha taasisi ambayo itasaidia katika utendaji na kuongeza nguvu katika kuboresha maendeleo ya majimbo kwa kanda ya Ziwa. Kumbe ndio dhumuni kubwa la chuo hiki. Chuo hiki kwa sasa kinatoa mafunzo mbalimbali ya ufundi. Tunatoa mafunzo ya ufundi umeme, ufundi magari, uchomeleaji, udereva pamoja na ufundi seremala. Na haya mafunzo kijana anayapata kwa muda wa miaka mitatu. Tunaita level 3. Mratibu wa mradi unaoitwa kwa Kiingereza Tools for Settlers, lakini kwa Kiswahili chake au kwa maana yake tu ni kwamba ni mradi ambao unahusika katika kuhudumia mafundi wa fani mbalimbali katika kuwapatia mafunzo pamoja na vifaa vya kutendea kazi kama njia mojawapo ya kuweza kujiajiri kupitia ufundi. Mradi huu umeanza takriban miaka zaidi ya 20 iliyopita, kwa hiyo siku nyingi, na unahudumia mafundi wa kanda nzima ya Ziwa, kwa maana mikoa yetu 6 ambayo ni Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Geita, Mara pamoja na Kagera. Kwa kinachofanyika, tunapita kwenye mikoa hii, tunawatambua mafundi wa fani zote za ufundi kama vile seremala, ufundi utengenezaji magari, utengenezaji pikipiki, ufundi baiskeli, ushonaji wa viatu, mashonaji wa kawaida na shona vazi, pamoja na ufundi mwingine ambao unajitokeza kulingana na hali halisi ya maendeleo yanayojitokeza. Tunachokifanya tukishawapata, tunawashauri kwanza waunde vikundi. Vikundi hivi vinawasaidia katika kupata huduma na pia vinasaidia kujulikana walipo, na vile vile inawajengea uwezo zaidi wa kuweza kutambuana na kushangiana, hasa kwa sababu wote ni vijana. Baada ya kuwatambua, sasa tunawaandalia mazingira ya kuweza kufanya kazi yao kwa ufundi zaidi au kwa bora zaidi. Kwa maana kama mtu alikuwa ni fundi seremala, basi tunamsaidia katika kumtafutia vifaa vinavyoendana na ujuzi wake, na vingine pengine vinavyokuwa ni vya kisasa zaidi, kama labda tunataka kutumia labda vifaa vya zamani. Na kama ni fundi washi, pia tunamtafutia vifaa vyake, na kama ni fundi mekanika, pia tunampa vifaa ambavyo vinahusika na ufundi wake. Lakini pamoja na hivyo, pia tunajaribu kufanya nao kazi na kuongeana kwa karibu ili kutambua pa mahitaji mengine ya ujuzi. Sasa kwa sababu kama ana vifaa, lakini kwa ana vifaa ni kitu kimoja, lakini pia kwa ana ujuzi wa kuvitumia ni kitu kingine. Kwa hiyo tunaandalia program za mafunzo yanayohusiana na fani zao ili kuboresha au kuongezea ujuzi katika maeneo yale ambayo wanafanyia kazi. Kama ilivyo sasa, hapa kuna awamu ya pili ya mafunzo ambapo mafundi kutoka katika takriban mikoa mitatu wako hapa kwa ajili ya kozi fupi ya wiki mbili ambao kwa kusaidiana na chuo cha Kalwande tunawasaidia nao katika kuwapa. Kalwande wao ndio wanaotoa nafasi ya masomo, ndio wanaotoa wakufunzi, ndio wanaoratibu pia shughuli hapa ndani, na ndio wanaoendesha mafundi kwa jumla.
Kwa majina naitwa Mwalimu Francisco Luciano, niko kitengo cha magari. Katika upande wa magari tuko vizuri. Na pia tuna katika magari tuna fani ambazo ni upande wa magari ambao tuna mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu ambao kuna level 1, level 2 na level 3. Sasa katika ukiangalia mpangilio wetu ambao uko kwenye upande wa magari nadhani uko vizuri sana. Kwa ujumla ndio maana ukiangalia hata performance yetu iko vizuri, na katika vitengo vyetu hapo upande wa magari tuko walimu wawili na tunafundisha vizuri. Na kwa ujumla ukiangalia ndio maana unaona hata kijana mmoja wapo hapa mmeona alivyokuwa anaelezea vizuri, kwa sababu tuna na huyu ni wa short course. Kwa majina naitwa Marigesi Juma kutoka mkoa wa Mara. Niko hapa nasomea fani ya magari. Naomba nielezee kuhusu engine kidogo. Engine ni mkusanyiko wa vitu mbalimbali vilivyofungwa pamoja na inafanya kazi moja tu, kubadilisha nguvu ya joto kuwa nguvu ya mitambo. Engine inafanya kazi kwa kufuata mapigo manne. Pigo la kwanza ni kuingiza hewa na mafuta, na pigo la pili la mgandamizo, pigo la tatu la nguvu, na pigo la nne la kutoa hewa chafu. Vile vile kwenye engine ni kama nilivyosema mwanzoni, kuna vitu mbalimbali, kuna crankshaft, kuna kemu, kuna piston, valve, na kuna oil pump, kuna push rod. Lakini hapa Tanzania huu mradi hatuko peke yetu. Huu mradi unafanya kazi kwa ushirikiano na taasisi ya serikali pia inaitwa SIDO, nadhani inafahamika, ambayo ni shirika linalohudumia viwanda vidogo nchini. Hii ni taasisi ya serikali ambayo iko mikoa yote. Kwa hiyo popote pale mikoa hii ambayo tunasema ambayo ni sita, ofisi ya SIDO ni kama partner wetu. Ni mda wetu mkubwa ambaye tunafanya kazi kwa karibu katika kutambua vijana, lakini pia katika kusaidia, kwa sababu SIDO nao wana wigo mpana katika kuhudumia vijana pamoja na watu wengine ambao wanajihusisha na masuala ya viwanda vidogo. Na kwa kumalizia tu, mradi huu una makao yake makuu nchini Uingereza katika taifa la Wales. Hao ndio ambao makao makuu pale wapo pale, na bodi nzima ya mradi iko pale, na wale ndio wanaohangaika sasa huko na kule kutafuta fedha kupitia wafadhili mbalimbali. Kila walichokusanya wanakileta huku kwa njia ya vifaa na kwa njia gharama za mafunzo kwa ajili ya kuendesha mradi kama nilivyokuambia. Hapa inaonekana ni automatic change over switch. Ina maana hapa unakuta ina plug mbili. Ya kwanza ni ya TANESCO, ya pili ni ya generator. Ina maana umeme unapokata, ina maana inajiseti yenyewe bila mtu kuiruhusu kuwasha. Ndio maana ikaitwa automatic. Kitu kingine, ina maana unaweza ukatumia kwenye solar, ukatumia kwenye generator, na penyewe ikawa inafanyaje? Inafanya kazi. Mfano kama huu hapa. Ina maana huku umeme unapokata, uwezo ukajua kwamba umeme fanyaje? Umekata. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Lisesa, nafundisha fani ya umeme na hesabu katika chuo cha Kalwande Church Service and Training Center. Mimi kila wakati mimi nafundisha somo langu la umeme na siku nyingine hesabu, lakini umomo sasa hivi wamekuja short course. Kwa hiyo nimefundisha kwa muda wa wiki mbili vitu kama vile star system za mitambo na system za umeme wa ndani. Kwa hiyo mwaka wa kwanza na wa pili wote huwa nawafundisha sheria za karakana, sheria za kufunga wiring, na sheria za wakati mwingine nafundisha switch za mitambo mbalimbali hapa Kalwande kwa mwaka wa pili, wa kwanza mpaka wa tatu. Ila na sasa hivi bahati nzuri tumeongezewa na short course. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Short course wa mwaka huu nimewafundisha kutengeneza taa kuza kuwasha kutoka sehemu mbili tofauti, na vile vile nimewafundisha jinsi ya kupima kwa kutumia wattmeter na multimeter, kutafuta shoti,
na vile vile nimewafundisha kutengeneza switch ambazo zinatumika kwa ajili ya dharura endapo umeme umekatika. Wakati mwingine kijana anaposhindwa kufanya vizuri katika masomo ya sekondari, wazazi na walezi wanakata tamaa. Hivyo tusiwakatie tamaa vijana wetu. Bado fursa ipo ya kijana kufanikiwa, hasa anapopata mafunzo ya ufundi ambao hata tegemea ajira ya serikali, ni yeye mwenyewe anajipa ajira mkononi mwake. Kumbe hivyo nawaasa na kualika wote, hasa tunapowaaga vijana wetu, ni chachu pia ya kualika wazazi na walezi wengine waleta vijana wao katika chuo chetu cha ufundi Kalwande ambacho kinatoa mafunzo kwa weledi mkubwa. Karibuni sana.